Chagui hata wa shemeji yake Ye anakula Undi anatama Akiona kanga najitunisha Kaumaliza mta Kila kona mekinukisha Shobaya ibu Ona kaya zua Hata ndugu wa kalibu Wanamshanga Fundi umeme Kijia fana mtia kiatu cha uso. Mbaka adabu imkai. Anaumu wewe. Iti mwana o. Wewe, watakio kambia kaka angu. Kila kitu. Wewe na mwenzako kwa kitu ambacho menifanyia. Hivi, anaono kama vile kazi rahisi unatoka hapa. Kaka ake Maina, fyoko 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 fyoko. Kama uleweza kunitokea, ungetokea kwa kaka kumwambia kila kitu. Kani buwa kanitibulia sana siku. Hafuata siyamini na isi kama vina ota. Na ikuwa nisha ondoka. Mtume Rasuli. Ah! Situ kwa tusha ya maliza haya. Sitaru cha niagiza. Nende kamambia kakako kila kitu. Ah! Sasa mambu gani haya ukimbia kimbia kama upepo. Uwe unia uluma mwazako ni mikimbia kwa miguu kutoka kule mpaka huu. Kwa nina usi nkingimbiza kwa miguu? Una kazi ya kuyayuka yayuka. Una beni beni. Ah. Bwana utakavua mwa wewe poa tu. Sorry. Nilikuwa naulizia maeneo haya kwa mwenyekiti. Kwa mwenyekiti? Kumbe ulikuwa una uwezo kabisa wa kuniuliza mimi pasipo kunishika bega. Yaani ulikuwa una uwezo kabisa kusema, "Samahani kaka, nilikuwa naulizia kwa mwenyekiti." Ningekusikia. Au kusikizi kuna masikio na kabe gani? Ah, nakuuliza. Watu na majanga yetu, tuna mashuruba yetu. Tuna mitetezo yetu yani. Tunakimbizana kimbizana mkuku na maisha. Dunia ituandame, binadamu watuandame. Na nyinyi pia mnakuja kuuliza njia nao mtuandame. Ah. Wewe unawasalimia mwema huko. Mimi mwenyewe mgeni wa hiki kijiji. Kwa hiyo unaweza ukaenda ukakutana na watu kadhalika kadhalika kaza wa kaza. Ukaulizia, "Samani bwana, mimi ni mwanachuo, nimekuja kumuulizia mwenyekiti, nimekuja kufanya field ya mwenyekiti, sijui ndio plan yako hiyo." Watu tuna majanga yetu, tuna mashuruba yetu. Hapa tulipo wenyewe vichwa vifanyi kazi, vishakologeka. Yaani mtu kashafungua ubongo kaweka pembeni. Mtu kafa. Kashajifia na mambo yake. Kwa nini sasa tunakuja kutokana tukiana tu hapa? Ah, sina maana hiyo. Yaani ni bwana naongelea tu. Okay, asante kwa dharau zako. Katika upande wa dharau, mimi na dharau haswa. Yaani nina dharau kufuru, sio ndogo. Na dharau ambayo niliipika ikapikika, lakini kuna vyuma vina dharau. Yaani vimeniletea dharau, doctor mzima. I am professional doctor, lakini sasa vimeniletea dharau. Vimededi afu vinanitokea. Uone kama dharau kati ya mimi na yeye nani mwenye dharau? Ah, you understand? Unaweza kaenda hivi, ukaulizia njia na ukapata majibu yako. Nashukuru. Hata mimi mwenyewe nashukuru. Nilipumzika hapa. Hayo utasingenikuta yani. Ningepitiliza moja kwa moja. Baduga! Se chumvi ure. Amujali ni kijijini hapa. He he, watu wachawi nyie. Au yeye ndo kama kizo jamaa nyanganye begi. Ah, ndio mambo yangu ya yeye ndio bwana jamaa mwanga sana huyo. He he, nacho mkimbiza nini sasa? Fundi umeme. Ah, fundi umeme.
anapenda wanawake kuliko kula, achagui hata shemeji yake. Ah, Sholo Mwamba. Wait, tena ishi hapo. Mimi sio Sholo Mwamba bwana. Mimi naitwa Dr. Official. Eh, kweli Dr. Official. Lakini sasa sura yako muda mwingine inakuja kama Sholo Mwamba, ukiangalia ipo kama ni fongo. Muona alafu hiyo pua nikiangalia kama MC Kinata. Lakini nikiangalia ufupi wako na mandoka copyright ile leimba maajabu bwana nimezaliwa kidume kukimbizwa kukimbizwa mwenzenu maisha kiume haya nakimbia mie mara kidogo naanguka mivumbi miguuni haya mwenzenu kwa pali nanuka haya yani ndugu yangu na majanga tena majanga yenyewe umesababisha wewe mbwa hebu acha kwanza mimi nikwambie kwanza majanga yao mimi ndo nina majanga ambayo yanasababishwa na wewe hapo ushanielewa vizuri tena nimekimbia mimi kati zato kwa mimi angalia mguu ulivyokuwa vumbi huo. Angalia mguu ulivyokula vumbi huo. Yaani kama nimetoka kucheza toko mile mimi. Yaani majanga alionikuta mimi leo. Ndugu yangu, kama vile niko pona hota hivi. Yaani kama vile movie si movie. Ngoja nianze kukwambia mimi. Bwana, wewe kwanza acha mimi nikwambie majanga yangu, nipe nafasi. Acha nikwambie mimi. Ah, tusibishane basi. Eh, tusibishane. Wewe usinitie ubisha wakati umenikela mimi katika maisha yangu na umenija mitiani kuli kweli. Sasa baada ya kuja kufly nateseka, ushanielewa? Acha nianze kukwambia mimi kilichonikuta huko. Tusilete ligi. Sawa, hakuna shida. Haya, anza kuongea wewe. Eh, shida nini? Bwana mimi leo Maina kanitokea live. Amekutokea? Ananiambia kwamba niende moja kwa moja kwa kaka yake nikalosoke kila kitu tulichomfanyia. Yaani mimi kama wewe bwana Mbilikimo, mimi mwenyewe Maina amenitokea. Wakati naongea na kakake mara katokea Maina mara katokea kakake sasa sijajua mchezo ulikuwa uko vipi pale. Ushaelewa? Nimetoka mibio kakaangu, eti kakaangu. Dogo. Kwa sababu sina haja kukuheshimu hapa. Kwa sababu wewe ndio sababu la kunitafuta matatizo. Nimetoka mibio dogo kama nakimbia mbio za Olympic. Ushaelewa vizuri? Na nataka nafika hapa niko hoi na tweta. Nyonga imekata. Nyonga inafanya yenyewe tule ta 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 ta. Yaani itulii mbio hizo. Lakini wakati natoka zangu huko mawazo mawazo yangu kasema acha tu basi nikamwambie. We! Subutu, jela hiyo. Hiyo jela. Na mimi kukaza sijui mimi mwenzenu unaona hivi kukaza jela. Eti nikae bila kula niseme tuona kwa Mark Sterling au hip hop au nikalalie tiles. Lo hiyo sina. Lazima nitatafuta kidogo kidogo dogo hata kama mnyapala swaiba yangu nitamwambia tu swaiba yangu. Hata kama kinaambia nataka hapa naambia hapa mpaka tukirudi nyumbani ulaiani huko mimi nitakunjua nafsi na mongo yangu pia natoka. We toka lini nyapala kaenda kumalizana naye ulaiani? Nyapala. Toka lini? Nyapala kile cha kwake unamaliza naye pale pale. Kwa sababu nyapala siku zote eje lake ni ya maisha. Wewe kama utaenda miezi miwili mitatu ya kujidanganya, wewe unaenda nayo ya maisha. Bwana wewe, nyapala wengine wana masela bwana. Wewe tu tukamwambie, tu tukamwambie shemeji ndio bwana sisi ndio tumehusika ili tutokane na hii dhama. Ushanielewa vizuri? Alafu yeye kutokana na mzimu wake maana yuko kama anakwenda huko anakwenda huko atatustili tu atatusaidia. Anaweza kana kamtokea taskari akambia wewe usiwafunge hao. Eh, hey, kwa sababu hata mimi mwenyewe naye nilisemaga bana nipelekeni nikatoa ujauzito. Kwa hiyo tutanusulika tu. Unajua wale mizimu wana nguvu. Yaani yule pale mwenzako nia na mazumuni, atupeleke tu jela, atukomoe. Kwa sababu tutapoenda kusema kwa kaka yake ataita mapolisi tutakamatwa. Tukienda jela, kule ndo anatokea kwa kucheka. Sasa hivi sanatokea kanuna. Vu. Vu. Sema si kwa kakaangu fyoko. Sasa safari ijayo atapotutokea tukiwa mule jela, wewe kipindi hicho pona nyapala. Ataanza kucheka na kupiga makofi safi sana. Wewe uponze tu. Mimi wazo langu liokuvuka katika kichwa changu. Hapo mwanzo hapo ulipokuwa unaniona hapa, hii ni moja kwa moja nataka niende za kilo saa chanzuru. Mwanzo nilikwambia usikimbie. Ila sasa hivi niko upande wako, tukimbie wote. Tuondoke kwa huko kwa kilo saa huko. Tushakuwa familia sisi, tushakuwa ndugu. Wewe uende na nani? Wewe si unakwenu? Kweli mimi nina kwetu Dar es Salaam ndio nilipozaliwa mamangu na babangu hapo huko. Ushaelewa vizuri? Nyangemba yuko pale, ushaelewa? Kilonga yuko pale. Kwa hiyo basi tuachane naye. Ushaelewa? Mimi siwezi kurudi kule kwa sababu mke wangu anapajua kule. Sasa atakuja kunitafuta kule akanikamatia kule. Na mizimu ilivyo inaendana na damu. Dada yake akiwa Dar es Salaam na yeye atakuja Dar es Salaam. Atajua tu kumeshemeji yuko kumekimbilia huko yeye akanikamata yeye mchali. Lakini nikienda kwa Kilosa, mizimu haipajui Kilosa. Eh, kweli pale sisi kwetu kuna ukingo pale. Baina mizimu na mashetani. Kwa hiyo ukiingia kule unakuwa umeingia chobingo. Asijajua kwa nguvu za Maina. Si umeelewa? Kwa hiyo naomba nikajistiri kwenu huko. Tuondoke wote. Hey. Sawa, wewe kachukue begi na mimi naenda kuchukua begi. Ah we. Yaani kiufupi mimi kurudi huku mtihani. Kwa sababu tukio ile ambayo mimi nimekuambia nimeliona. Yaani nimeonana na Maina live 3 for 3. Sura ya kwanza ilikuwa sura ya kaka yake.
Sura ya pili kaja Maina. Ushanelewa vizuri hapo. Mara kidogo kaulizana kakake. Kaona we, wanafanya yayu, yayu, yayu katika mchezo huu wa kitoto. Ushanelewa vizuri hapo. Sasa nikirudi kule, unaweza kushangaa naongea na shemeji kumbe naongea na Maina mwenyewe. Umeelewa? Alafu nikakamata kila hii kadha kirosa kwenda. Cha kufanya, turudi nyumbani kwako. Chukua begi lako la nguo. Utakayovaa wewe ndo nitakayovaa mimi. Uvae nguo zangu. Wewe utavaaje nguo za daktari? Sikia wana, mimi na wazo. Pale nyumbani kwangu kama nilivyokuambia, nina hospitali yangu ya siri ambayo naenda kumtibia Maina. Umeona? Ile hospitali yangu pale pale kuna kiofisi cha mortuary. Mule kuna nguo za mortuary nitakupa uvae. Nguo za mortuary? Hey. Maana kinguo za maiti. Yeah. Ibacha lombaya wewe, tunavaa nguo hizo unazovaa wewe bwana. Anapenda wanawake kuliko kula, achagui hata shemeji yake. Yanakula fundi anatama, akiona kanga najitunisha, kaumaliza mta. Kila kona mekinukisha, ushobaya aibu, ona kayazua, hata ndugu wa karibu wanamshanga. Fundi umeme. CF 10 jamani. Ukota ukota. Yenyewe. Sasa sikia. Kule tunataka kwenda, hatuwezi kwenda pasipokuwa na pesa. Na yule dada anaonekana na wasiwasi wa kutosha sana. Ushanielewa eh? Inaonekana kwenye begi mule kuna mihela. Sijui katoka kuiba dada watu, kamwibia mumewe sijui. Sikia. Tumfuate moja kwa moja. Kama kwenye begi kuna hela mule tumkabe tuchukue zile hela ili tunapokwenda huko kisaki kwenu sijui huko tukaanze maisha na hela ambazo tunazo mkononi. Ah tunakuwa tumeua kwa mara mbili. Tumkabe kwa kumua tunaminya tu kolomeo. Ah basi itakuwa tagetea kwa kwao. Kumkabe utamkaba wewe. Unataka kuniacha nini? Tutoke bado tunachelewa bado tutamkaba wote. Eh tunakuwa tumgawana mezi. Kila kona mekinukisha. Ushobaya aibu. Ona kayazua hata ndugu wa karibu wanamshanga. Fundi umeme, ah, fundi umeme, oh, fundi umeme. Samani sana kwa kutumia muda wako. Bila samani ndugu yangu. Mimi nafahamu wapi Maina alipo. Maina unafahamu wapi alipo? Twende ndugu yangu. Subiri. Uyusi Maina? Maina amezikwa. Kwa makini na maamuzi yako.
Kwa hiyo mnataka mchukue hizo pesa ili muende mbali na kijiji hichi. Mmefeli. Mani kaja hadi huku kwa kia Mungu. Eh, anatutafuta nini huyu? Ah, wanakutafuta wanakuligeti ya kia Mungu. Tunalipata hii, tunataka sisi tunalipata na wewe ndio uliosababisha. Hebu nyamaza, wewe mwache. Mkitaka kuishi kwa amani, inabidi mkubali. Mmoja wenu amuue mwenzie. Uwe nini? Nini? Nisikie bwana. Eh. Wewe unatakiwa tu muda mwingine ujitoe mwanga. Wa. Kwa ajili ya maisha mengine yaendelee. Unaelewa? Wewe sio ndugu yangu tumekutana huko kijijini. Wewe. Na kuwa. Unanikaa hapo bwana. Umenimina shingo bwana, toa hapo. Wewe umeminya nini hapo mguu? Oya, oya, kolomeo huyo. Oya, achia. Oya bwana, oya, oya daktari. Au. Nitakuua kweli? Wewe nitakuua kweli na mimi pia hivyo. Nitakuua na mimi. Umeelewa vizuri? Ah, sikia nikwambie kitu shemeji. Eh, shemeji mpenzi, bado nakuita hivyo hivyo kwa sababu nakupenda basi tu. Ila swala la kuua wewe ndoa shaka. Huyu mimi nitamlia timing. Sio leo, lakini nitampiga kisu cha kifua au cha shingo na uwa kimya kimya mziki wa Jemo. Anakufuata huyu soon tu as possible atakufuata huko huko. Baba, sikiliza, huyu mimi atishi. Mimi nitakusumbua. Ah, mimi nitakusumbua zaidi ya huyu, nitakusumbua. Wewe unasema nitakutokea, nitakutokea tena. Tena mimi nitakutokea kwa kero wewe. Umekaa sehemu nyingine na kutokea na kuvuta pua na kuvuta mkia. Basi unaona nilikupiga kitu cha makalio pale. Yeah. Nitakuwa nakupiga viatu makalio muda wote viatu. Pa pa kio unapoka pa pa. Shale vizuri. Eh. Kwa hiyo bunda kausha kimya. Nisikize shemeji. Wewe usiwe na shaka. Nitamua mimi kimya kimya silent killer. Kazi yako mimi nitaifanya kwa umali dadi. Si unakumbuka? Yeah. Navuta mimi nakuta utumbo kama manati. Eh. Kama unataka kumfuata huyu, ongea. Okay. Tutaangalia timing zetu. Na hata yule dada mlomuona anafikia robegi. Ni mimi. Na hilo begi harina shinku. Nilitaka tu nione akili zenu. Unajipindua pindua wewe. Samani? Bila samani. Naulizia kwa mwenyekiti. Inaonekana ni mgeni hapa au sio? Yeah. Ah, okay. Ah, kwa mwenyekiti ni huku napotoka. Sema itakuwa ni vyema nikakupeleka. Okay. Songesha njia hiyo. Mana anakuja kaka yako, mana anakuja yule pale dada, dada jamani mzuri kumbe. Sasa huyu ni jini malaika au mzimu? Mimi mwizi mwelewe wewe. Haya, sawa ushatukoma watu ushafika hadi hapa. Basi haya ondoka. Sasa mkitaka kuishi kwa amani, inabidi mkamwambie kaka yangu kuwa nyinyi ndio mmehusika na kifo changu. Ah, acha kuishika kiuno wewe. Ah, mnanipa najua maina. Ah. Achagui hata wa shemeji yake, ye anakula. Undi anatama, akiona kanga najitunisha. Kaumaliza mta, kila kona mekinukisha. Kishoba ya aibu, ona kaya zua. Hata ndugu wa kalibu, wanamshanga. Funi umele.